Mheshimiwa Rais hivi sasa akija kuchukua nafasi yake rasmi ili pia kuweza kuweka sahihi katika mkataba huu kwamba Uasin Gishu itakuwa jiji. We may get seated now, please. Kwa heshima tuweze kuketi tafadhali. Your Excellency, sir, as your Excellency sets your hand upon the vellum copies of the Presidential Charter bestowing city status upon Eldoret, permit me, sir, to invite the 2024 Olympic champions and school-going children to bear witness to this historic feat, those who have been selected. Tuwashangilie kwa makofi wanapokuja wanariadha hawa pamoja na wanafunzi wa shule mbalimbali kuweza kushuhudia Mheshimiwa Rais atakapoweza kutia sahihi. Your Excellency, their presence embodies Thank you. Your Excellency, their presence embodies the remarkable feats we continue to achieve on the global stage and also stands as a living testament to our enduring aspirations and the promise of our nation's future. Sir, permit me now to invite the Solicitor General of the Republic to convey vellum copies of the Presidential Charter for your assent. Solicitor General. Basi Mheshimiwa Rais hivi sasa akiweza kuongea na wananchi, hali kadhalika wanafunzi, wanariadha hawa akiweza kujumulishwa ndani ya historia hii inavyojulikana kwamba Uasin Gishu is the city of champions. Kwa hivyo hii leo naweza kuwaona wanariadha wetu wakiwa na tabasamu, wamefurahi kabisa kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akineemesha mashindano yatakayokuja yataandaliwa ndani ya Eldoret City, na hali kadhalika Mheshimiwa Rais akiweza kulonga na wanafunzi hawa kuhakikishia kwamba kila jambo liko shwari, hii leo anaweza kutia sahihi ama kuweka sahihi eneo hili la Eldoret kutoka kwenye manspa na kuweza pandishwa ngazi kuwa eneo yenye miji. Basi alivyokuwa amesema mwenzangu ni kwamba tuna miji mitano kianzia na jiji kuu la Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru, na mji wa tano hii leo ni Eldoret. Tazama Mheshimiwa Rais anavyoweza kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanapata tabasamu ya kuweza kufuatilia matukio yote yatakayokuwa yanajiri siku ya leo. Eldoret tusichoke, tumshangilie Mheshimiwa Rais anavyoweza kuendelea kutia sahihi ama kuweka sahihi kwenye mkataba huu siku hii ya leo. Gavana aliweza kuwa mahali hapa akakubali kwamba tuweze kuhamisha eneo la Eldoret liweze kutoka kwenye manispa hadi maeneo ya miji.
Hivi ni vyeti vya mamlaka, Mheshimiwa Rais akizidi kuweka sahihi yake. Wananchi wapo mmefurahia kuweza kupata siti. Tafadhali tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi. Wapi shangwe na vigelegele kwake Mheshimiwa Rais? Tuweze kusikia shangwe na vigelegele Eldoreti. Thank you. Mheshimiwa Rais anapoendelea kuweka sahihi kwenye vyeti hivi vya mamlaka, mkipenda mkataba wa mamlaka, kwamba hii leo ama siku hii ya leo tutaweza kuondoa jiji hili la Eldoreti kwenye maeneo ya manispaa, na itaweza kuwa mojawapo ya miji mitano ya taifa letu la Kenya. Mna bahati sana wana Eldoreti. Wapi shangwe na vigelegele? Basi fanfare, tuweze kuwa tayari Mheshimiwa Rais akiweza kuweka nakala ya mwisho sahihi. Fanfare. Your Excellency, permit me now to invite you to execute the memento of the presidential proclamation on confirming of city status to the municipality of Eldoret. Bendy, fanfare. Tumshangilie Mheshimiwa Rais anapoweka sahihi. Your Excellency, permit me now to invite you to affix the public seal of the Republic of Kenya on the vellum copies of the presidential proclamation on confirmation of city status to Eldoret Municipality. The same group will witness Your Excellency affix the public seal of the Republic. Mheshimiwa Rais hivi sasa akija kuweka muhuri rasmi wa taifa la Kenya kwenye mikataba ambayo ameweza kupiga sahihi ama kuweza kuweka sahihi, akipiga muhuri wa kwanza. Tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi tafadhali. Muhuri huu uliwezwa kupewa taifa la Kenya rasmi mwaka 1963, na ni mojawapo wa vyombo vya mamlaka ambavyo hulindwa na hali kadhalika kupewa ulinzi mkali sana, unavyoweza kuona hii leo uliweza kuletwa mahali hapa na majeshi ya ulinzi ya Kenya. Tumshangilie Mheshimiwa Rais anapoendelea kuweza kuweka sahihi. Wapi shangwe na vigelegele Eldoreti? Aya, ndio hivyo, shangwe na vigelegele Mheshimiwa Rais anapoendelea kuweka muhuri rasmi wa taifa la Kenya kwenye mkataba huu.
Eldoreti imeondoka rasmi kwenye maeneo ya manispa na hii leo inaingia kwenye orodha ya miji mikuu ya taifa la Kenya. Wapi shangwe na vigelegele? Eldoreti tusichoke. Ndio hivyo shangwe na vigelegele tuendelee. Tuendelee na shangwe na vigelegele tusichoke. Ni furaha iliyoje kuweza kuwa katika kati ya miji mitano ya taifa la Kenya. Asante sana Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuweka sahihi na hali kadhalika kuweka muhuri rasmi wa taifa la Kenya kwenye mkataba huu. Asante sana pia wanafunzi wetu. Njooni tafadhali, asante sana njooni kwa kuweza kushuhudia hafla hii. Your Excellency,